in Mombasa County to streamline public participation and make it effective, it is important that we take stock of the progress made so far, understand the gains, challenges, lessons, and prospects. This will enable us build on the successes and address emerging issues that may negatively impact on public participation. The forum today, ladies and gentlemen, have been organized to provide a platform for candid discussions of the subject of public participation and agree on how to ensure its successful implementation. Our speakers will share with us perspectives from the county government and civil society as well. We invite you to actively engage them and also share your experiences on the subject matter. On a different note, we are concerned with the state of solid waste management in counties, which is now a devolved function under Part 2G of the 4th schedule of the Constitution. As such, we have identified 11 counties that we will support through a consultative process to develop the legal and policy frameworks for solid waste management. We now have the model bill and policy ready for domestication, and we'll be coming back to you to request for your input so that then you own it, because it's very, very critical. As I close, ladies and gentlemen, I want to inform you that the Alliance has been convening the Resident Associations Conference together with the Business Expo annually, which is an event that brings together thousands of visitors, tens of exhibitors to network, showcase their work, share ideas and learn, as well as seal business deals. The conference aspect of the event provides an opportunity for discourse on topical issues and resolutions designed to provide solutions to service delivery challenges in Kenya. This year, we are hosting the 3rd Kara Business Expo and Conference between November 15 and 17, 2018 at the Sarit Center in Nairobi. We have opportunities for exhibitions, partnerships, and sponsorships. We request you to get in touch with us for more information on how you can identify with the event. Ladies and gentlemen, I know we are very much eager to listen to and engage our distinguished speakers on the theme of discussion today, and I thank you all for coming and to make lively, and I'm hoping that you're going to make this a lively and interactive session. Asanteni sana. God bless you. Asante. Thank you very much. Asante sana, Ms. Nancy Kariz. Excellent and extraordinary. I hope there's a number of things that we need to pick up. Presentation imekuwa ya Kiingereza, lakini pia katika muhtasari ni kwamba ameeleza umuhimu wa kuwa na masuala ya katiba mpya. Maneno ya kuhusisha wananchi hayakuwa yako, lakini saa hii mpya ambapo mambo ya kuhusisha mwananchi yamewekwa ndani ya kazi kitaifa, ni lazima ama ni sharti ziweze kuhusisha mwananchi katika maamuzi yote ambayo yatakuwa yakifanyika. Katika mambo haya ili kuhakikisha kwamba ile service delivery ama utoaji wa huduma katika jamii itashirikisha miavuli, itashirikisha vikundi vyote vya Resident Association katika nchi yetu ya Kenya, yale maeneo ambayo wao wanafanya kazi, na bila shaka vitaweza kuelezewa zaidi na makundi mengine yanayoeleza 11 kule katika jiji kuu la Nairobi. Kwa hivyo kushirikiana na Resident Association ili ama kila mmoja atashirikishwa vipi katika masuala ya maendeleo. Amepongeza swada ambao unaelezea mambo ya public participation. Basi ni jukumu la wananchi na serikali ya kaunti kuona kwamba mswada bila shaka mswada ule baada ya muda usiokuwa mrefu uweze kupitishwa na kuwa sheria, na ndio maana mambo ya public participation yawe sawa sawa. Ameeleza ubunifu wa sera ambazo zitafanya vile ambazo zitakuwa zinaangalia mambo ya public participation. Hayo yamezungumziwa katika keynote speech ambayo imepeanwa kwa Kiingereza. Let me take this opportunity, naona ndugu yangu ameingia la Mombasa. Yeye ndiye alikuwa speaker wa bunge la kaunti ya Mombasa. Bwana Thaddeus Ojwang, tafadhali tumpatie makofi. Makofi, makofi, makofi. Na bila shaka Bwana Thaddeus Ojwang aliweza kusimama na kusema kwamba kuweza kubabanua na kueleza wazi mambo vile ambavyo yanaendelea katika bunge letu la kaunti. Bila shaka ni kiongozi ambaye tunamheshimu, ni kiongozi ambaye tunampenda, na ni mwenzetu katika kaunti yetu ya Mombasa. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu. Karibu sana, jisikie huru. So without much wasting time, without much ado, let me take this opportunity
to welcome to the podium my brother ambaye amekuwa hapa, amefika wa kwanza. Amenieleza kwamba yuko na commitments ambazo wangependa tumalizana na mazungumzo haya, basi tumruhusu baadaye aweze kuhudumia wakazi wa Mombasa katika maeneo mengine. Waziri wa ugatuzi na masuala ya public service administration aweze kupeana hotuba yake, alafu baadaye tutakuwa na kipindi cha maswali, na tukimaliza yale majibizano na majadiliano bila shaka tutamruhusu ili aweze kuendelea na shughuli zingine. So join me in welcoming my brother, County Executive Committee member in charge of devolution and public service administration, Mr. Seth Odongo. Karibu ndugu yangu. Labda kunielewa vizuri, si kusema kwamba nakijua mahali, kwa sababu nimekuja kwa ajili ya hii maneno na nataka kusikia vizuri. Ile nilikuwa ninasema ni kwamba singependa tuendelee kungoja wale hawajafika. That is what I was saying. Kwa sababu kama tunawahudumia wananchi, ni sharti tuwe hapa, tuwasikie na to spend time, kwa sababu niko hapa kwa sababu na nini, sivyo? Kwa hivyo hakuna haraka. Nitaketi hapa, tuongee vizuri, tumalize, muulize vile mnataka, ndio baadaye nitafanya nini? Nitatoka wakati mtakuwa mmemaliza. Nimekuja kwa ajili yenu. Watu wa Kara kwa kuweza kutualika kwa mkutano huu leo. Kwanza kabisa mimi lazima niseme kwamba poleni sana kwa kuwa nimechelewa. Nilikuwa kule Kisumu na nilibidi nije mbio sana sababu kuna rafiki yangu anaitwa Patrick Ochieng. Huyo ndiye alikuwa afanye presentation kwa niaba ya MCRA. MCRA ni Mombasa Citywide Residents Association, na naye pia ana shughuli muhimu kule Nairobi, na kwa kuwa alisikia kwamba niko nchini akaniuliza ingekuwa vizuri sana sababu yeye tulikuwa nayo wakati wa ujamaa na muungano wa wanavijiji, na swala ambayo inasukumwa na Kara hata ni ile tu serikali tulipata kama tayari imewekwa inaishi na sisi tunaingia tu, lakini Kara ina akili ndefu sana sababu Kara ni ukiangalia vile inafanya kazi haijakuwa kule juu. Kara mambo yake yote inarudi kwa mwananchi wa kawaida, lakini sisi we forget one thing about leadership, kwamba ukichaguliwa ukifika juu sasa wewe unataka kuwa a semi god, yani yes sir ndio unataka upigiwe magoti, hizo ndio mnataka you know. But now what I realized when I was getting some research about MCRA, truth be told, MCRA ilibuniwa mwaka wa 2009, sina mna hiyo, but something is wrong somewhere, because ingekuwa ni MCRA, and I even told Patrick, kama unataka tutembee pamoja basi mimi nitakuwa na kufanya ngapi? 2 kama former county assembly speaker, that's one, and secondly ni kama mwanaharakati ya mambo na kutokana na masuala na leadership na public participation. Those who want to call it can say it is a social movement, because I've come to learn that if you don't empower a common man on the ground, definitely this person that's in leadership, hakuna siku ile kitu mlipigania kwa katiba mtakuja ipata. And I want to be very specific now with our own county government. We must be straightforward to the point, because watu wamezoea mambo wakiitwa ni kuja kusifu tu watu tu. Wao baadhi yao ni viongozi wanasifu huko hakuna barabara, wanasifu huku unakuta hakuna maji, wanasifu magonjwa yako, wanasifu kuna takataka. What are you doing? You as a person,
Those are the things that we need to address. Mimi mtakuta mimi nilikuwa speaker. Na mimi nashukuru sana kwa watu wa Mombasa. Mliniunga mkono ajabu. Na hata mpaka leo. Hata kama niko nje na wana video wa WhatsApp tunarushiwa. Because I am one person who believe in one thing. For instance, right now kuna budget ambayo inafaa mko nayo hapa kopi. Mimi sioni kama iko kwa meza. Mimi personally I thought we were even having projector and all the things so that I can even project and even show the people the things that the controller of budget is saying about us. Ndio tujiangalie sisi. Hatukuleta mambo ya ugatuzi kusifu watu. Tulileta ugatuzi kutatua shida yetu sisi wenyewe kama wapwani. Mnakumbuka vizuri sana budget ya 2015-2016. Ilipoletwa mimi nilishtukia tu nimeletewa minutes kwamba public participation imefanyika. Sasa dakika kidogo watu walikuja kwa ofisi yangu, watu wengi sana kutoka vijijini, wakasema sisi hatujaona watu wakikuja kwetu. Sasa tunataka kupitisha budget. How are we going to pass this budget? Then I called the members. Ambao mliwachagua nini? Na wakaambia tuseme ukweli. Sisi tumechaguliwa na watu na wale wanafanya nini? Wanalia. Hii budget nini, hizi minutes mnaandika mlitoa wapi? Kama mnakumbuka vizuri sana, nilikataa mpaka nikasema hii kitu iregeshwe kwa wananchi, na mkatano ukaitwa kule Tunonoka. Sasa waliposikia hiyo ndio unasikia anasema Rajoi must go ilianza pale. Kumbe huyu mtu aheshimu mwenye alimleta hapa. Nasema mwenye alimleta duniani si binadamu mwenzangu ila ni Mwenyezi Mungu. Watu wajue hivi. Na walisema eti Rajoi wewe usipenda kuomba msamaha na ukapiga magoti utakufa maskini. Leo napumua. Wewe ninyang'anye sasa hiyo wewe bwana. So it is important sisi kama serikali, na mimi sitawadanganya, huyu rafiki yangu huyu ni waziri huyu. Wewe unamjua. Tuko wana vita. Mimi niko hiki na nishasikia habari zake kabisa, anapigwa vita kabisa. Na wewe ukigeuka eti una pressure, wewe unataka kuabudu watu, shauri yako. Mwenyezi Mungu anakuja siku ya kiyama, wewe sijui utajibu nini. Wewe baki na wananchi hawa ndio watakusaidia. Simama na wao kidete na useme ukweli. Sasa kutoka hapa wewe umekuja hapa nataka kusifu. Wewe serikali hii imeleta asali. Serikali hii imeleta nini? Asali na hata hakuna nyuki. Asali umetoa wapi? You see, it is really painful if today people are discussing serious projects. Kweli urongo? Angalieni vile Makueni inafanya kazi. Makueni County. Sisi je, tunaongea juu ya kufuga mbuzi. Niambie ni nani ambaye wana mbuzi hata siku moja mimi nikuuliza mbuzi waliletwa mbuzi 50. Kwenda mbuzi zimebaki 15. Haya nikauliza wale mbuzi 50 na imebaki 15. Hao wengine ambao 15 walienda wapi? Walikufa. Haya ngozi, tuoneshe ni ngozi. Hakuna. Mifupa hakuna. Tukaongea hatukuinvolve wananchi kwa public participation, tukaenda Tunonoka. Tukasema tunafuga samaki. Within 3 months tumeuliza samaki wako wapi wa Tunonoka? Kunguru walikuja wakachukua. You know, let us just be serious with these people of public participation. Tusidanganye hapa na tudanganya wananchi tuje tujisifu hapa. Na mimi wacha niwaambie kweli, nyinyi wakazi wa Mombasa, ikiwa mnaona mwenzenu anafanya kazi ya kisawasawa na anapigwa, simameni kidete na huyo mtu. Sababu Mwenyezi Mungu naye anatuangalia vizuri. Ninyi angalieni kama Mombasa shida tumekuwa nayo sana ni masuala ya ardhi. Mtu amepigwa Kenya hii moja wapi? Ni nani? Si Swazuri. Anatoka wapi? Badala tusaidie hapa Mombasa atutoe masuala ya ardhi, kule amewekewa makatels, akipigwa sisi ndio tunaweka moto na chini Swazuri must. Kwa nini tusimuite yule Swazuri, wewe ni ndugu yetu, tukae naye hapo chini? Kuna wazee wenzangu hawa ambao wanaelewa historia ya Mombasa, naelezewe hivi na hivi ndio tunataka.
Unakuta watu ndio wanaiba mashamba, wakishaiba mashamba wanasema ni watu wa juu. Watu wa juu hawataiba mashamba kama sisi tumesimama kidete. Hawa wenzetu wanasaidia watu wa juu kutuibia mashamba. Tusemane ukweli. Imekuja sasa sijui wanataka kujenga nyumba, sijui wanataka kuleta ma-highlights, sijui. Mimi nauliza tu kweli. Jiulizeni, mbona watu ambao wanaishi kwa nyumba za serikali pale Pakistan ndio wanalipa pesa gani? Na mtu anaishi pale Burukenge analipa pesa ya juu hata kuliko mtu ambaye anaishi kwa nyumba ya serikali. Je, hiyo ni haki? Na sasa wanafanya vile sababu wao wanakuja na kile wao tunataka tubomoe, tukishabomoa tunawaregesha. Mliambiwa lini nyinyi mtaregeshwa pale Kigema? Mmepigiwa mahesabu, inabomolewa na nyinyi mnaenda na virago vyenu hivyo na hamtarudi kwa zile nyumba tena. Na sasa Rajwa akisema waendeni kwa wananchi kwanza, muongee nao, mpeane mikakati. Wewe mimi nikitoa hii hapa naweka hapa. Hawa wananchi mkoto hapa. Mnawapeleka wapi? That is what we want, as a very simple question. Kama wewe una roho mbaya, mbona usijibu kwamba hawa tunawatoa hapa na watarudi baada ya muda fulani? Watu wa Kibera walipiga kelele, lakini sasa wanafai. Sisi hatutaki kupiga kelele. Wewe ukipiga kelele wewe utaitwa kule ni wapi? Utaitwa kule ni wapi? What is the problem? Kazi yetu ni kuangalia sasa hii hebu jiulizeni, mbona watu wawili watatu ndio watakuwa nafanya mambo na wao ukisikia ukuta uliweka nani? Fulani. Na ukuta si yule. Na ule ukuta pale si yule. Alafu barabara sasa ndio mbaya zaidi. Na ukiangalia kule ile unapewa ile mambo ya sasa, these people are busy making money ya campaign na kujigamba na ya kukata kiuno kwa jukwaa, na sisi kazi yetu ni kupiga makofi. Sisi hatukuzaliwa kupiga makofi milele. It is high time we say the truth to ourselves. Kwa hivyo kwangu mimi I have a write-up which I would want to forward to Kara. It is basically about what control our budget actually is thinking about us. And the most important thing, we must have what we call public participation. Public participation to the petition. And you guys know it very well. What happened? Ilipoenda kwa governor, ikachukuliwa, ikaingizwa wapi? Na tukang'ang'ana sana. Imeenda wapi? Kumbe ikaitwa MCA mmoja, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Hassan Karume. Wakawekwa wili wapigana. Mmoja pia ni mwanaharakati, akaenda kula akachanganyikiwa kabisa. Badala ya mwanaharakati sijia kuwa ni mwanaharamu sasa. Jimbolani. Hiyo sijui public participation bill ilikuwa ni yangu. It is not about ya nani. Ni ya wananchi. Nani alipeleka? Wakaingiza huko, nilitafuta mpaka nikangana. You know, as a speaker hiyo ya Kaifari. If the other team has decided to run away, utaenda kuwaleta wacheze kwa kiwanja. So those are the problems that we have. So public participation, nimeona hata CRA wanasema Mombasa wana shida na public participation sababu watu hawapewi information in good time. Kuna nyingine mbaya zaidi kwamba sheria inasema tuwe na mikakati vile tutafanya public participation. Hiyo yenyewe hakuna. So how do you expect to have that public participation? You cannot have a budget without having what is called the physical strategic paper or plan. You cannot have that one without having what is called the CIDP. All these things, I want to pray and believe that today, my brother here is somewhere and working hard that we have those things. Na kama sisi tumekaa, in fact, I've never been in line with huyu mtu anaitwa Tuone. Na kama ameng'ang'ana na mambo ya tulete mabadiliko kwa katiba, then one of them will be even to reduce security ya mtu anaitwa governor. Because governor wamegeuka mpaka sasa wanataka kama ukiguza tu. Wewe kama mmenichagua, why do I need 2, 3, 4, 5, 10 securities with 10 cars? Kama mimi si adhirini. Mimi, what am I protecting myself from? Tuulizane hapo kweli.
So mnaona kama ile ya Migori wananchi wamenyamaza, hawataki kufuata. Na mimi nilipoza na nikaweka kwa Twitter. In fact next week mimi niko Migori na tunaenda kupambana vilivyo. You cannot send your PA anaenda kuua mtu, akishaua alafu wewe unajifanya na wewe huko umejaza vitu. Wewe ni kiongozi na gani? Sio ni heshima. Two souls, na mtoto mdogo wa university. Alafu mnataka kusema ile shida kama ile hamtaki kusema. Ati bado mnaenda umeshaguliwa na unasema ati hii kitu no stone will be left unturned. Mawe gani? Wanasema mawe. Wewe ongea kwamba bado umetajwa, nenda ufanye DNA, huyu pia afanye DNA tujue kweli. Kama ulijaza mtoto isemekane. Kama ukujaza tujue ukujaza mtoto. Those are how leaders should talk. Lakini sisi tunapandika tu maneno twende hivi. Sasa hii tumekuja tunataka tuongee masala. Hii takataka ya Mombasa. Mtatoa takataka vipi? Pale nimepita airport sasa hii naona inakuwa sawa. Ndio. Lakini nikiingia VK pale chini imeingizwa, wewe utatoaje vitu kwa ndege unaingiza uchafu kwa binadamu? Actually wewe akili yako inafikiria straight au unafikiria kwenda huko chini? Nakwambia VK kumeoza. Only to be told eti sasa takataka zitolewe kule hadi bado zinakaa hapa kidogo. Wewe niambia kama kwako hata kama ile harufu ndio umetoa na huko nyuma hutakaa unajificha kwanza kufanya hivi. Lakini sasa wewe unachukua ile nzima unaweka itulia hapo kidogo utabeba baadaye. Does it make sense? For straightforward thinking person. I think we must have MCRA that is strong, active, supported and financed to take charge of this government here in Mombasa so that we can move forward. We can change the leadership. Na mtu ajidanganya kwa hii hata mkisema afadhali ile ya juu wewe kuna position. Lakini sasa pia position amekamata. Umeona? Sasa handshake imefanyika. Hakuna kitu itafanyika ya wabunge ambao wanapiga kelele sasa hivi wanawadanganya kabisa, because whatever was passed in 2013 wamekaa nayo tu wakibembelezana. Hadi ikifika pale ndio wanashtuka, huyu ni mnyama gani? Huyu mnyama ni mbaya sana. Hakuna mnyama mbaya. Wabunge ni wanafiki na waambiwa straight away kwamba ni wanafiki. The same thing in Mombasa. Mombasa hata hakuna leader of minority. Because leader of minority ndio mtu anakaa kama mtu anaangalia serikali inafanya namna gani. Kama mimi mwenyewe wakati wangu nilichaguliwa kama watu wote ni wa ODM, but I found it fit. We must have an alternative voice. Unaelewa? An alternative voice. Hata ukienda sana kuna mtu mpaka kwambie hapo unaenda sana tafadhali. Then I created a means. I start with Githu Muigai, ukiongea nao nikwambia, you know what, there is no way mimi mnaweza niambia I am the speaker, but there is no leader of minority. If there is no leader of minority, there is no leader of majority. That's the principle. So we have to create. What happened? Huyo leader of minority alipigwa ile jaipigwa, alipigwa yule Nzai, yani mpaka kijana. The same thing now today. Do you have leader of minority? So, where are we going to get that alternative voice to say the two things on the ground, factual, the way they are, bila kuongeza sukari ama chumvi? That alternative voice is none other than you guys who are sitting here. Na ile kitu muache pia kupigiwa simu, namba zenu ziko kule juu, atijio hapa. Ile siku muhimu wengine hawako. And I'm happy mimi hapo nimeona Mativo tumeanza naye mbali sana. Mativo Marekani. Karibu. Those are the people mimi mzee wangu hapa. Huyu tumeanza naye sana mbali wakati wa jamaa. You know, I'm seeing great people on the table here. I think if we join forces, I want to tell you, you will change the course where this river is going. You see ile river ya Waititu. This is a serious one. Lazima tupeleke mali sawa sawa. Nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. I'm sitting down to wait for questions or any other comments possible. Thank you so much for the question. Asante sana
former Speaker, County Assembly. Thank you very much, Mr. Thaddeus Rajwai, for that candid conversation. Us as the people of Mombasa, it's not a privilege. So kama ni kitu unapewa kama mbesi haki yako, to each and every individual by our constitution. We passed our constitution on 4th August 2010 and on 27th August 2010. Constitution that safeguards all fundamental rights and freedoms, including the right to public participation law. Sisi kama watu wa Mombasa, where are we? How do we work together? And that is why we need this kind of conversation. So thank you very much. Provoked discussions. I know kutakuwa na maswali mengi na michango mingi baadaye. Yetu waziri Mr. Seth Odongo ili aweze kuzungumza na wananchi wa Mombasa. Karibu. Kwa majina tena, kwa wale ambao hawakusikia, naitwa Seth Odongo. Mimi ndio waziri wa ugatuzi na huduma ya umma, that is Devolution and Public Service Administration. Nilipopokea wito kwamba nifike hapa na nilipewa jana usiku, ilikuwa furaha yangu kwa sababu najua nitakutana nanyi na mimi pia nitawaeleza what we are doing in relation to public participation. Na kabla hatujaendelea mbele, ni muhimu kutambua yule ambaye nasimama juu yake, kwa sababu yeye ndio aliniambia nikuje hapa. Mimi sikujua. Gavana mwenyewe ndiye alikuwa amealikwa aje hapa, lakini kwa sababu hayupo kwa siku ya leo na natambua kwamba mimi ndio mtu wa devolution, alitumana haraka ili nifike hapa nimwakilishe na mimi pia nisimama hapa ili niwajibike kama waziri wenu. Now, public participation ni muhimu, na pia organizations ambao wanatujumuisha kama ninyi KARA, ninyi pia ni muhimu kwa sababu you are our partners. Wakati constitution ilikuwa promulgated in 2010, one of the reasons which motivated the change of constitution is the need kuleta mwananchi ajumuishwe kwa maendeleo na uamuzi juu ya what? Maendeleo. And by devolution, sasa tulikuwa tunatarajia rasilimali itiririke, nguvu ya kuamua itiririke, na pia opportunities pia itiririke. Sasa shida tunayo kubwa sana, na vyema tuseme mapema, is the need for leadership. The need for leadership. Mimi nimekuwa mwalimu na naelewa vizuri leadership ni nini. Yamaanisha mtu ambaye ataelekeza watu, atajumuisha watu, atawafundisha ili watimize yale yanatakikana. The problem we have had with the devolution and public participation ni kwamba we spend most of the time, vile mwenzangu alisema, kusifu watu, but alisahau kwamba tukispend time pia kushtumu watu ni vile vile the same way kufanya nini? Kusifu watu. So we spend a lot of time praising people and also doing what? Criticizing and hitting people to the extent that we miss the big picture. Which big picture am I talking about? Ugatuzi imekuja ndio kweli, lakini matunda yake mnaona ikipita kila wakati. Kwa nini? Because most of the time when we come to functions like this, instead of building your capacity ili mjue kwamba kupata opportunities mnahitaji nini, kupokea support mnahitaji nini, to be able to get opportunities mjiendeleshe na
Mudu kimaisha, what do you need? We never talk about this. At the end of the day, mnarudi nyumbani ikiwa masikio yenu ina raha sana, kwa sababu yale mashtumu mmesikia ni tamu sana. Tena hata mkirudi kwa uvumi ni mzuri sana, lakini at the end of the day utabaki vile umekuwa. Sasa kazi yangu mimi kama waziri wa ugatuzi, for this period I will be with you, I'll be spending a lot of time requesting you, kama women, form groups, come up with forums. We come there, we tell you what you need to do, vile mtapata rasilimali, our opportunities will be there, alafu mnajikuta mwisho wa mwezi ninyi pia kuna kitu mfukoni. Na hiyo ndio devolution. When it comes to participation, we organize with other development partners. Kama juzi tulikutana na ambassadors kutoka Danish Embassy, walikuwa hapa. German Foundation pia walikuwa hapa. Na nikawauliza, do people really understand devolution? And I talked to them for 15 minutes na waliniunga mkono. We need to come back to you people. Tuwafundishe, tuwaelimishe, ili mjue vizuri, ili muonje fruits of devolution. Sio kwamba kuitwa kwa mikutano vile mmekuja. It is now time to come to where you are in the village. We talk to you, we give you the opportunities, and we tell you, kama mta access Anguko, for example, what do you need? If you will need to do business, what do you need? That is now where empowerment is. Otherwise, tutakuwa tunafanya siasa from January to December, tunangoja miaka mitano, na tunakuta hakuna mahali tumeenda tangapi? Hata moja. Public participation iko. Ukiangalia katiba inaanza na ku-elect leaders. Did you elect leaders? Yes. Simply participate. Alafu hii participation can be done directly or indirectly through your what? Leaders. Saa zingine si mnapeana petitions. Ikiwa mnaona kuna labda mahali sio mzuri, mnapeana kweli? Mnapeana. So you need to know. That is some of the things now nikikuja hapa, tunawaelimisha kwamba kama kuna kitu inawasumbua, hata kabla mfike kwetu, kwa sababu mnawakilishi, you are able to forward to them. How many times wameniita kwa county assembly kwa maneno labda ubomoaji na vitu vingine, because they have been sent by wananchi. Sauti yao imesikika. Ulizo kwa nini ABCD inafanyika? Sio ni kweli? Alafu the next one sasa inakuwa kama vikao kama hivi. Na mimi ningependa, this is what should happen. Tuwe na mikutano penye utatuita, mnatuambia hapa hamfanyi vizuri, hapa hamfanyi vizuri, hapa pia hamfanyi nini? Vizuri. Na tusingoje mpaka labda miezi, miaka imeisha ndio tulaumiwe. Ukiona mnaelekea kwenye shimo hata kabla sijaingia, kujeni ili we arrest the situation, tufanye vizuri. Hiyo ndio kuwajibika. Sio kungoja mpaka nimeingia kwa shimo, pesa yako nimevuja, na unaona ishara kwamba huyu mjamaa vile alikuwa anaanza kubadilika. Haonekani kwa mikutano yetu, lakini anaonekana mahali pengine. Then you come, you call me as wasani, useme hapana ndugu yetu, tumekuita mara 3 au hujakuja kwa nini mkutano, lakini tunakusikia things are going this way, tunarekebisha haraka ili niwahudumie, niwasikie. From time to time tunakuwa na proactive relationship. Ukiona ninapika na siweki chumvi, usingoje mpaka nipeleke kwa wageni uniambie saa hiyo chumvi haweki. Ukiona tunafanya budget na labda haujaitwa, give me warning sign. Kadipa inasema ABC and D. Why are you not doing this? I will save the situation to find the right thing. We are all members of the county of Mombasa. Kwanza mimi niko hapa kama waziri, lakini ya pili mimi pia niko kama mwananchi. Because nilipiga kura hapa, ninaishi hapa. Tukifanya vizuri,
majirani zangu wataona vizuri, watoto wangu wataona vizuri, na mwishowe kuna majibu. Kwa sababu mtu asiseme kwamba labda sitataka kitu, lakini sio hapa Mombasa, kwa sababu naamini kwamba ugatuzi ilikujia watu wote, sio ni kweli? Ilikujia watu. So ikifika kwa uongozi pia, the first thing we must make sure we do, we target watu wa pwani halisi kwanza, ambao ni Mijikenda, Waswahili na Warabu. That's the truth. Lakini hapa chini tuwe na MCAs penye tuko wengi, hiyo ni sawa kabisa. Lakini nikitaka governor na kila kitu, let this devolve one be pwani, na mimi pia nikimbie huko na nisaidia huko, na mimi pia nasaidiwa hapo. So then devolution itakuwa inafanya kazi. Are we together? Kuna kitu pia nimesikia, kwa sababu you people come as a result of wanting to see service delivery iwe nzuri. Na mimi nimekuwa mwalimu hapa tu, wanafunzi wangu wengine pia nawaona huko hapa. Service sio kitu unaona na macho yako. Service ni kitu ambayo unajumuishwa, unaelezwa vile unataka. Ni kama mapenzi. I will not love you until you tell me how you want to be loved. That's how I want you to come and tell me how to be served. Are we together? Kwa mikutano kama hizi, you tell me exactly. Kwa sababu I'm your servant. Unajua kama executive, we are only stewards. We are not the owners of the resources. Resources ni yenu. Si ni kweli? Sasa ninyi wenyewe, you tell me exactly what we want. And that's why I started by talking about leadership. A leader should not assume kwamba yeye ndiye anajua maendeleo. Tusidanganyane. Wananchi wenyewe wanajua wale wanataka. Sasa wanataka tu yule mtu ambaye atakuwa haraka, atakuwa honest na atawasikia. Akiwaita anakuja haraka. That is what leadership is all about. Na hiyo tulimesi, niseme tu kweli. Wengine wanasema public participation ya budget sijui nini haijafanywa, ilifanywa. Mimi mwenyewe I had two sittings, one in Likoni na ingine Freeton Hall. And that was immediately after my own being sworn in. Only 1 week. Nilikuwa hapo. The only thing that I would want to agree with, information labda haijapeanwa within a very reasonable time, ili watu wapate nini? Wapate kukagua vizuri, walete malalamiko. But that is now our learning, the lesson that we will be learning, so that in the near future, tukiwa na vitu kama hivyo, tupeane hata notice ya 3 weeks. Kwa sababu mnapewa notice, yes. That one nimeona, nimethibitisha, hata hivyo kwa magazeti, but normally it is short time. Tuseme na ukweli. Short time. So that means that many people may not be able to come. Serious. Alafu wale wanakuja, and I'm appealing to the civil society. Wale wanakuja, na nimesikia mimi peke yangu. Wanakuja kwanza kama hawajui nini na waleta. And the first thing wanataka kujua kwamba allowance iko imetengwa, kuna maji, kuna lunch, na wakisikia hiyo, hata kama mtu anasema anything else, wako sawa. What needs to be done, waambiwe kwamba kama ni mkutano ya maendeleo na planning, hiyo ndio iwe number 1. So that waseme vizuri, sisi priority yetu ni barabara, ni maji, and whatever it is. Anything else sasa itakuwa ni taslimu. But most of the times we compete. Nimesikia watu wana compete, nani anaweza kushinda mwingine, nani anajua anayeria kushinda mwingine. Mama huyu anaongea, yule anasimama kumkana vile amesema. At the end of the day unakuta labda watu 5 ndio wameongea kitu kizuri ya maendeleo. Kuamkia kwamba labda that thing imeenda, ndio anagundua ile mawazo yangu sikufanya nini, sikupeanwa. Then they start becoming better and they say we were not involved. Hiyo nimeona, but hiyo tuta change. Kwa sababu I'm eager to work with the civil society. They are very important.
We need even to encourage development partners to use them. Hata tulipokutana na hao embassies nilisema we have a lot of local NGOs here. We also need to empower them. Let them be used kwa sababu wako karibu na wananchi, wapewe pesa, waelimishe wananchi ili tukikuja kwa mikutano sasa inakuwa mikutano yenye mwelekeo. Are we together? Alafu sisi pia we have a lot of weaknesses. Tusidanganye. There are very many areas where we are not doing well. But can I see my back? Naweza kuona mgongo wangu unless wewe mwenyewe uniambie A, B, C and D. And for me, ukinikosoa I will take it positively kwa sababu najua yule ambaye anakupenda ndiye anakuambia ukweli. Yule hana haja na wewe, ukuje late usiku, usikuje, hata kuuliza hata swali ngapi? Moja. Lakini yule anakupenda hata labda atakuchuna. Hili usifanye hiyo. And I know that is basically what you are. Me at first, I thought that NGO, civil society and others, eti wanapiga kelele. These people have a lot of facts. They have a lot of facts. They have genuine interest for this county. All we need is just to give them space. They talk to us, we engage them. Alafu tunapata synergies ya kuwahudumia wananchi. Because the same thing we are doing is the same thing they are doing. So we want partnership ambayo itafanya nini? Itasaidia. Then at the end of the day, county government of Mombasa sio mbaya vile watu wanadhani. We are working. There are also challenges, but we are doing what? We are working. Maybe we may not be working in the way you want, but now that is your duty to be able to tell us that we are serving you, but not in the way you do what? Kwa sababu hata ukiona structures zinabomolewa, afadhali ibomolewe mapema kama haijawekwa mahali pazuri kuliko kuacha vile imekuwa kama Westgate. Mtu amechukua loan, amefanya majengo mazuri, alafu inabomolewa in one day, hata watu wanakufa. Si kweli? So all we need to do is to be together, and we need to be proactive. We tell you these things when we want to do them, ili tukadirie. Tukifanya hivyo itadhuru mwananchi namna gani, and what is the alternative? If we work hands in hands with you together, sioni siku ile mtalalamika kidogo, kwa sababu malalamishi pia ni positive. That is feedback that we need. In terms of refuse, na rafiki yangu nilisikia aliongea juu ya the state of cleanliness. Actually it was worse. Vile alikuwa anasema hajadanganya. Ingawa we are making a lot of efforts. Unaona hata malori zile zimeletwa, zinajaribu kuleta. But also remember, apart from just the members of the county of Mombasa, that is wewe na mimi, hapa watalii pia wanakuja na watu wengi wanakuja. Sometimes unakuta tumesafisha mchana, lakini usiku unapata watu wamefanya nini? Wameweka. So we are also experiencing this what challenge. Lakini kama ninyi wenyewe na sisi pia tungewajibika, tuhakikishe kwamba hii Mombasa ni yetu yote. Na ukiona mtu anafanya kitu kibaya unasema no. Your advocacy will mean a lot in making Mombasa what? Clean. Mombasa ni yetu. Hakikisha estates penye mko, penye sisi tuko, tufanye ana kwa ana, Mombasa itakuwa safi. And for all other challenges, let me tell you, I have a free and open office. You want my contact, utapata. Kwa sababu mimi sasa nimekuwa face ya revolution ya kuungana nanyi, kukutana nanyi, tutatua problems zenu, we will do it. Na Mungu Mheshimiwa Waziri wetu wa county, na tunaamini kwamba tutaweza kuendelea na mkutano wetu. Sasa bila kupoteza wakati, kuna wale ndugu zetu ambao wamejiunga na sisi wakati tayari tulikuwa tumeanza, wakiwemo pia wanahabari ambao wamejiunga na sisi. Naitwa Joseph Katana Charo. Mwanzo nashukuru sana waandalizi walioandaa hii. Pili, Bwana Waziri,